tuangazie makala maalum hii leo ambapo mtazamaji tunauliza, je, unaweza kula ugali uliotengenezwa kutoka kwa unga wa nyasi? Hebu tafakari haya. Wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha Kabarak jijini Nakuru wamevumbua mbinu ya kutengeneza unga kutumia nyasi na kupika ugali. Na kama ripota wetu Maryanne Nyambura anavyoarifu, wanafunzi hawa ambao wamefanya vipimo kwa zaidi ya mwaka mmoja, sasa wanasubiri kupata idhini kutoka kwa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa KEBS. Tazama. Faith Wandia mwenye umri wa miaka 25, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kabarak, ndiye alivumbua mradi huu na kuanza kufanya utafiti miaka mitatu iliyopita. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Wandia na wanafunzi wenza huanza kwa kutafuta nyasi aina ya Bermuda inayopatikana kwa urahisi humu nchini na kuelekea kwenye maabara yao chuoni humo. Kisha wanaisafisha na kuikausha. Nyasi hii hukaushwa kwa siku 4, hatua ambayo ni muhimu kuifanya chumbani ili kuhifadhi virutubisho vyake. Kinachofuata ni kuisiaga. Kisha hatua muhimu ya kuongeza vimengenya au enzymes kwenye nyasi hiyo huendelea na kuwekwa kwenye mashine hii kwa saa 8 kabla ya unga kuwa tayari kutumika. Umuhimu wa vimengenya ni kufanya tumbo la mwanadamu liweze kumengenya unga wa nyasi hiyo. The challenges are... changamoto kuu imekuwa kupata vimengenya pamoja na gharama ya juu ya kuagiza kutoka nje ya nchi. Vimengenya hivi havipatikani kwa urahisi na sasa tunajitengenezea hapa nchini, ila tunahitaji takriban shilingi milioni 2 kutengeneza kwa wingi. Unga ulio tayari ukifanana na unga wa mahindi. Hatua ya mwisho ikiwa ni kupika ugali kutumia unga wa nyasi. Zoezi linalochukua dakika 5 pekee na ugali wa nyasi umeiva tayari kuliwa. What I've noticed is ugali wa nyasi huiva haraka na mapishi yake ni sawa na ule unga wa mahindi. Japo ugali wa nyasi una ladha tofauti na wa mahindi ambao kilo moja ni shilingi 110, kwa hivyo nikileta unga wa shilingi 39 kwa kilo, mnunuzi anaokoa shilingi 70. Wanafunzi hawa wamefanya vipimo mara kwa mara kwa zaidi ya mwaka mmoja kuhakikisha kuwa mwanadamu anayetumia unga wa nyasi hapati madhara yoyote. Wanafunzi hawa wakilenga kupata idhini kutoka kwa mashirika husika na kuanza kutengeneza unga wa nyasi utakaouzwa kwa kati ya shilingi 35 hadi 40 kwa kilo. Within the next one, mwaka mmoja ujao tutakamilisha hatua ya kupata idhini kutoka kwa KEBS, kisha miaka miwili bidhaa hiyo ipatikane kwenye duka. Ni uvumbuzi wa kufaa, kwani tuko na nyasi kwa wingi nchini na ni vyema kupata mbinu mbadala za kuzalisha vyakula. They will have actually even solved. Wanafunzi hawa watakuwa wamesuluhisha changamoto ya vyakula. Wakenya wakiwa na bidhaa ya bei nafuu watakuwa na chakula. Uvumbuzi huu ni wa Kenya na utaweka nchi kwenye ramani ya kitaifa. Daktari Caroline Kinyaga ambaye ni mtaalamu wa vyakula nchini anasema kuwa uvumbuzi wa vyakula japo ni nadra nchini unahitajika kufanywa kwa umakini na kupewa muda wa kutosha kufanya vipimo zaidi kabla ya Wakenya kuanza kutumia bidhaa zilizovumbuliwa. But now in human beings, utafiti kuhusu kule ugali wa nyasi kwa wanadamu haujakumbatiwa vile. Kabla ya kuanza kuzalisha kwa wingi, ni muhimu vipimo vifanywe, kwani kwa shirika la KEBS hii sio bidhaa ya kawaida. Kama mtafiti, uvumbuzi kama huu wa wanafunzi hawa ndio tunataka. Ni uvumbuzi wa kipekee kwa wanafunzi hawa ambao wana nia ya kuweka mchango wao kwa jamii kwa kuimarisha usalama wa chakula nchini kwa kutengeza unga wa bei nafuu, unga kutumia nyasi. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha Kabarak, kaunti ya Nakuru. Mimi nilikuwa natarajia Maryanne atajaribu hapo aonje ili atuambie ukoje. Tutamuuliza baadaye.